anytime ukisoma kwa Bible and God is talking about gold, he's talking about the highest standard hata ya kazi yake. That shining bit ambao watu wakiangalia hivi wanafurahi, wakiona hivi wanasema ya kwamba it is shining, it is good, that glittering. Sio mpango wa Mungu hiyo ikaondoke katika maisha ya wateule. Sio mpango wa Mungu hiyo ikaondoke katika sons of Zion, wana wa Zayuni wenye thamani. Vile Mungu alituangalia, sons of Zion, watu wenye thamani. Lakini sasa anasema namna gani? Walinganishao wao wanawekwa pamoja kama gold. Lakini Biblia inasema namna gani? Inasema ya kwamba sasa jinsi walivyodhaniwa kuwa vyombo vya udongo.